Saa 11 kamili alfajiri nazinduka usingizini baada ya kusikia mlio wa alarm niliyokuwa nimeitegesha kwenye simu yangu. Ili tu niweze kujiandaa mapema niwahi shule. Macho yangu yanashinda kuangaza vema kwa sababu bado nilikuwa nahisi usingizi. Kwa sababu usiku nilikuwa na chat na marafiki zangu wa Facebook kwa simu ambayo nilikuwa nimeiokota barabarani miezi kadhaa iliyopita wakati nilipokuwa nimetoka dukani. Ingawa bado nilikuwa nikihisi usingizi sana, lakini ilinibidi nijikaze niamke nijiandae kwa sababu wazazi wangu huwa ni wakali sana pindi ninapoonyesha kuwa mzembe katika mambo yangu ya shule. Baada ya kujiandaa nilimimina uji kwenye kikombe ili niweze kunywa niwahi shule. Uchumi wa pale nyumbani ulikuwa ni mbovu sana kiasi kwamba ilikosekana hela ya kununulia sukari, kwa hiyo mara nyingi asubuhi huwa nakunywa uji ambao huwa natia ndimu pamoja na chumvi ili kuleta ladha. Mara baada ya kumimina uji kwenye kikombe nilisikia sauti ya rafiki yangu Glory ikiniita kwa sauti ya juu sana. Teddy! Abe! Niliitika nikiwa ndani. Twende bwana. Nakuja. Nilijibu wakati naweka kile kikombe cha uji chini ili niweze kuondoka kwa sababu nilikumbuka kuwa jana yake niliadhibiwa kwa kosa la uchelewaji, kwa hiyo sikuwa tayari kupata adhabu kwa mara nyingine tena. Niliwaaga wazazi wangu ambao nao walikuwa tayari wameshaamka ili waweze kuwahi kwenda shamba. Na baada ya hapo kwa mwendo wa haraka niliongozana na rafiki yangu hadi shuleni ambapo tulifanikiwa kufika kwa wakati. Baada ya kukusanyika parede kabla ya kuingia darasani, mkuu wa shule alitangaza kwa wale ambao hawajalipa ada warudi nyumbani wakalete ada. Nilijisikia vibaya sana baada ya kauli ile kwa sababu na mimi nilikuwa miongoni mwa wanafunzi ambao wanadaiwa ada. Na pia kama mkuu wa shule angeweza kutangaza mdaiwa sugu pale shuleni, pengine mimi ndiye ningeweza kuibuka kinara kwa sababu nilikuwa na malimbikizo mengi ya madeni pale shuleni. Sikuwa na namna ya kufanya ili niendelee kuwepo pale shuleni kwa sababu mkuu wa shule alitangaza kwamba endapo akimkuta mwanafunzi ambaye hajalipa darasani basi ataweza kumuadhibu vibaya sana. Nilianza safari ya kurudi nyumbani asubuhi ile ile. Nilipokuwa njiani nikirudi nyumbani nilisikia mgurumo wa gari nyuma yangu, ikanibidi nitembee kando kabisa ili tu kulipisha gari lile lilokuwa likija kwa mwendo wa kawaida. Mara baada ya kunifikia dereva wa gari lile alipunguza mwendo kabisa na kuanza kuniongelesha. Mambo vipi? Safi. Mbona narudi mapema hivyo? Unaumwa? Niliona aibu kumweleza kuwa nimerudishwa kwa sababu sijalipa ada, kwa hiyo nilimdanganya kuwa nilikuwa mgonjwa. Pole sana. Basi twende nikusogeze. Hapana, wewe tangulia tu kaka, mimi nakuja polepole. Hapana dada yangu, naomba nikusaidie tafadhali. Nilikosa ujanja wa kuendelea kumkatilia kwa sababu nilikuwa nimedanganya kuwa naumwa. Kwa hiyo nilifungua mlango wa gari lile na kuingia ndani na kukaribiziki mlaini uliokuwa umefunguliwa kwa sauti ya wastani. Unasikia wapi ndio panakuuma zaidi? Tumbo. Jamani, pole sana. Umekula nini lakini, au ndio yale mambo yenu ya kina dada? Yule kaka aliniuliza swali ambalo lilinifanya nipoteze kujiamini kabisa na kuishia kunyamaza kimya bila kujibu chochote kile. Okay, mimi naitwa Enrique. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Teddy. Wow. Jina lako zuri sana. Nafurahi kukufahamu. Unasoma kidato cha ngapi? Cha 4. Hongera sana kwa sababu ndio upo ukingoni. Unaishi wapi? Kaka yule alizidi kuniandama kwa maswali mengi sana. Mtaa wa Moshono. Do, ina maana unatoka kote huko unakuja hadi shule ya Oldadai? Ndipo nilifaulia kidato cha kwanza huko. Pole sana kwa sababu ni umbali mrefu sana. Asante, nimeshazoea. Basi usijali, nitakupeleka hadi nyumbani kwenu. Baada ya kunifikisha maeneo ya jirani na nyumbani kabla ya kushuka kwenye gari, aliniomba namba zangu za simu na bila hiana nilimpatia kwa sababu alionekana kuwa ni kijana mstaarabu, kwani barabarani ya kuzungumza neno lolote la kuonyesha kuwa ananitaka kama ilivyo kwa vijana wengine. Huwa akikutana na wewe kabla hata hajajua jina lako tayari ameshakutongoza. Nilivutiwa pia na namna alivyokuwa anazungumza kwa ustaarabu bila ya mapepe yoyote. Niliagana na Henry nikishangaa sana kwa jinsi alivyoonekana kuwa na moyo wa huruma wa kunisaidia kwa sababu alinifikisha hadi maeneo ya karibu na nyumbani. Na nilimuonyesha maeneo ya nyumbani kwetu kwa mbali kwa sababu sikuthubutu kwenda naye hadi pale nyumbani. Kwa vile isingeleta picha nzuri kwa familia yangu na kwa majirani pia, kwa sababu nilikuwa nasifika kwa kuwa binti mwenye heshima na adabu sana pale mtaani kwetu. Baada ya kufika nyumbani nilibadilisha nguo za shule huku nikijihisi kuwa na furaha sana. Baada ya kukutana na kaka yule na kuwafuata wazazi wangu shambani ili nikaweze kuwasaidia kwa sababu
Nilijua hawatarudi nyumbani hadi jioni kabisa, lakini pia nilifahamu kwamba hata ningekwenda kueleza kuwa nilikuwa nimerudishwa kwa ajili ya ada, bado isingesaidia chochote kwa sababu nilikuwa nafahamu hali halisi ya pale nyumbani. Teddy mwanangu, mbona umerudi mapema hivyo? Mama yangu aliniuliza baada ya kutia timu shambani nikiwa nimevaa nguo kukuu kwa ajili ya kuungana nao katika kilimo cha kuandaa shamba kwa ajili ya kupanda mahindi na maharage, ambapo kama kawaida huwa hatupati mazao ya kutosha kwa sababu shamba halikuwa na rutuba kwa sababu ya kulima kila mwaka. Ah mama, wanafunzi ambao hatujalipa ada tumerudishwa nyumbani. Yaani na hivi maisha yalivyo magumu, sijui hata hizo pesa zitapatikana vipi mwanangu. Ina maana mama, hakuna namna kabisa ya kuweza kuniwezesha nikamaliza hili darasa moja ambalo limesalia ili tu niweze kupata cheti cha form 4 mama? Nilizungumza na mama bila ya baba kutusikia mazungumzo yetu, kwa sababu baba yangu alikuwa akilima mbali kidogo kumalizia sehemu ambayo jana yake walishindwa kumalizia. Na hiyo ni kutokana na kwamba giza liliwakuta shambani. Kiukweli hakuna mzazi ambaye apende mwanae asifanikiwe. Ila maisha yamekuwa magumu sana. Sioni njia yoyote itakayoweza kuleta hizo pesa za shule ili uweze kuendelea na masomo yako. Kwa sababu mwanangu, wewe mwenyewe ni shahidi kwamba jana tu tulala bila kula. Sasa hebu niambie, kama kupata tu hela ya chakula ni tabu, pesa za kupeleka shule zitapatikana kwa njia ipi mwanangu? Mama alizungumza maneno ambayo kiukweli aliniumiza sana, kwa sababu niliona moja kwa moja malengo yangu ya shule yalikuwa ndio yamepotea kwa ajili tu ya umaskini mkubwa ambao ulikuwa umeandama familia yetu. Teddy, niletee maji ya kunywa embu. Sauti ya baba ilivuma kutokea pale alipokuwepo. Nilikwenda chini ya mti mkubwa uliokuwa pale shambani ambapo kulikuwa na dumu lililokuwa limehifadhiwa maji ya kunywa, na kummiminia baba maji kwenye kikombe na kumpelekea. Pole baba. Nilimpa pole wakati nilipokuwa nampa maji ya kunywa. Alionekana kuchoka kwa sababu lile shati alilokuwa amelivaa lilikuwa limeloa jasho lote. Asante binti yangu, mbona umerudi? Baba, wameturudisha kwa sababu hatujalipa ada. Yaani kiukweli mwaka huu sijui itakuwaje kwa sababu pesa hakuna kabisa mwanangu. Tuombe tu Mungu afungue milango yake ya baraka. Kweli kabisa, kwa sababu moja haikai mbili haikai. Ndani ya muda mfupi baba mmelima sehemu kubwa kweli. Ni kweli mwanangu, ila naona mvua inataka kunyesha. Kwa hiyo hatuna budi kusitisha hii kazi kwa leo hadi kesho. Kweli kabisa, kwa sababu mvua ikikukuta huko poreni tutaloana sana, kwa hiyo ni bora tusitishe tu kwa leo tuweze kuondoka. Teddy, nyanyue hizo kuni hapo, njoo changanya na hizi uzifunge tuweze kuondoka huko shambani kwa sababu kuna dalili ya mvua. Mama yangu alizungumza na mimi wakati alipokuwa akichuma michicha iliyokuwa imejiotea kule shambani. Sawa mama. Baada ya muda mfupi niliweka furushi langu la kuni kichwani, tuliondoka kule shambani na kurejea nyumbani. Nilikuwa nikihisi njaa sana kwa sababu asubuhi nilishindwa kunywa ule uji nilikuwa nimeuandaa kutokana na haraka nilikuwa nayo. Njiani nilikuwa nawaza kwamba nitakapofika nyumbani niende nikanywe ule uji nilikuwa nimeuacha kwa sababu hapakuwa na dalili ya kula kwa siku zile, ingawa mama alikuwa akichuma mboga za majani, lakini nyumbani hapakuwa na mafuta ya kupikia wala unga. Wakati tulipokuwa tukikaribia kufika nyumbani, mvua kubwa iliyokuwa ikiambatana na radi ilianza kunyesha na kutufanya tuongeze kasi ya kutembea ili tuweze kufika nyumbani kwa haraka bila kuloana sana. Ingawa hapakuwa na umbali mrefu hadi kufika nyumbani tangu mvua ilipoanza kunyesha, lakini tulijikuta tumeloana sana kutokana na kwamba mvua ile ilikuwa kubwa sana. Nilihisi kukasirika sana baada ya kufika nyumbani na kukuta ule uji nilikuwa nautegemea nikaunywe, kumbe mende na sisimizo walikuwa wameniwahi. Nilihisi kudondokwa na machozi baada ya kwenda jikoni kuangalia maparachichi ambao nilikuwa nimeyavundika dareni na kukuta ameharibiwa na panya wengi ambao walikuwa ni kero pale nyumbani. Baada ya kukosa kabisa namna ya kuweza kutuliza ile njaa iliyokuwa ikinisumbua, nilisikia sauti ya baba ikiniita kutokea sebleni. Teddy! Abe baba, njoo. Chukua hii shilingi 2000, nenda dukani kwa Meku. Kanunua unga kilo moja na mafuta ya kupikia shilingi 500. Fanya haraka uje upike. Sawa baba. Nilijiandaa kidogo na kujiweka katika hali ya usafi kwa sababu nilikuwa nimetoka shamba. Halafu isitoshe palikuwa pana umbali mrefu kutokea pale nyumbani hadi dukani, kwa hiyo isingependeza kwa mtoto wa kike kutembea barabarani nikiwa katika hali ile niliyokuwa nimetoka nao shambani. Baada ya kujiandaa nilikwenda mara moja dukani. Nilipofika kwa bahati mbaya au nzuri, Meko alijichanganya na kunizidishia chenji kwa sababu nilikuwa nimempa shilingi 2000. Akafikiri kuwa nimempa shilingi 10,000.
Kutokana na dhiki niliyokuwa nayo sikuthubutu kumweleza kuwa alikuwa amenizidishia hela. Zaidi sana nilikaa kimya nikisubiri kwa hamu amalize kunihudumia niweze kuondoka. Nilichelewa kupika na pia kuni nilizokuwa napikia zilikuwa mbichi baada ya kunyeshwa na mvua. Ilipelekea kutenga chakula mezani jioni ya saa 11 baada ya kuchelewa kuiva. Kusema kweli hatukuwa na ratiba inayoeleweka katika masuala ya chakula kwa sababu muda mwingine ndio kama hivyo. Chakula cha mchana kilikuwa kinaliwa jioni. Japokuwa wazazi wangu walitamani sana binti yao niweze kusoma lakini nilikumbana na vikwazo vingi sana. Japokuwa ada iliyokuwa ikihitajika shule ilikuwa ni ndogo sana lakini kutokana na ugumu wa maisha ilikosekana kabisa na kunifanya nibaki njia panda bila kuelewa msaada tutaupatia wapi. Hayo ndio maisha mzee Baruti na mkewe Tena ambao walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye ndiye Teddy. Ingawa kabla ya mzee Baruti kuoana na Tena alibahatika kuzaa watoto watatu ambao ni Kazimoto, Maridadi na Rehema, lakini pia Tina ambaye ni mama Teddy alibahatika kuzaa watoto wawili wa kike kabla ya kuoana na mzee Baruti ambao ni Cheusi na Amin. Kwa bahati nzuri watoto wote kwa upande wa mzee Baruti na kwa mke wake walikuwa wanajitegemea na familia zao ingawa bado maisha yao yalikuwa sio mazuri kabisa. Katika suala zima la kiuchumi isipokuwa Kazimoto kidogo alikuwa na maisha mazuri kidogo kuliko ndugu zake. Hali ya maisha ilizidi kuwa ngumu na kupelekea kushindwa kuhitimu elimu yangu ya sekondari na kubaki nyumbani nikibangaiza maisha na wazazi wangu kwa kufanya vibarua vya kulima katika mashamba ya watu ili angalau tuweze kupata chochote kitu cha kupeleka kinywani. Nilizidi kuwasiliana na Henrik kama rafiki yangu japokuwa sikumweleza kuwa nilikuwa nimeacha shule kutokana na kukosa ada. Kwa kadiri nilivyokuwa nikizungumza na kaka yule ndivyo alivyozidi kuniingia kwenye moyo wangu kwa jinsi alivyokuwa akipekee kwa sababu licha ya kwamba alikuwa akionekana kuwa anajiweza kipesa lakini hakuwa mtu wa makuu na wala hakuwa mtu wa kujionyesha kama ilivyo tabia vijana wengi kupenda kumshawishi msichana kutokana na pesa zao. Basi bwana, ilifika kipindi nisipowasiliana na Henrik najihisi kuumwa kabisa kwa jinsi nilivyokuwa nampenda. Japokuwa nilikuwa naogopa kumweleza kuwa nimetokea kumpenda kwa sababu pengine angeniona malaya kumbe sivyo. Kabla ya kwenda kibaruani siku moja nilibandika kanda jikoni na kumomba mtoto mmoja wa pale jirani aweze kunisaidia kuchochea hadi pale yatakapoiva kipindi mimi na wazazi wangu tutakapokuwa kwenye utafutaji wa riziki. Baada ya kurudi nyumbani mida ya alasiri niliaunga kwa kitunguu na mafuta na kutenga chakula mezani. Ilipofika usiku nilikuwa sijisikii kula tena kwa sababu kile nilichokuwa nimekula baada ya kutoka shambani hakikuwa kimeisha tumboni. Kwa hiyo niliwahi kwenda kitandani kujipumzisha kwa sababu nilikuwa najihisi kuchoka sana. Natamani angekuwa ndiye mwanaume wangu wa kwanza nimpe zawadi yangu ya bikra yangu lakini tayari nimeshaipoteza kwa mtu ambaye alikuwa na maneno matamu kama asali. Kumbe alikuwa ananilagai ya makule wanaume wakati mwingine sio watu. Sio watu wa kuamini kwa sababu wakati wanapokuwa wanakuhitaji wanajua sana kunyenyekea na kubembeleza lakini wakipata walichokuwa wanakitafuta wanakutelekeza na tena wengine hudiriki hata kwa kutukana ukiendelea kujipendekeza ili kuokoa penzi. Ila sio mbaya. Sijuti sana kwa sababu nimejifunza namna ya kuishi na hawa viumbe. Niliwaza nilipokuwa nikijigeuza kitandani nikisubiri muda wake wa kunipigia uwezo kufika kwa sababu aliniahidi atanipigia simu usiku ule. Moyo ulianza kunenda mbio baada ya kuona simu yangu ikiita. Na alikuwa akinipigia alikuwa ndiye yule ambaye alikuwa kwenye akili yangu kwa wakati ule. Hello Henrik. Mambo vipi? Safi tu. Samahani, nimechelewa kukupigia kwa sababu nilikuwa napika. Ila kwa bahati nzuri ndio kimeiva kwa sasa na tayari nimesha kitenga mezani. Kwa hiyo nakukaribisha ili tuweze kujumuika pamoja katika chakula hiki cha usiku. Ilisikika sauti ya Henrik ikitekanya hisia zangu kwa namna alivyokuwa akizungumza kwa utaratibu hali ya juu. Oh, asante sana jamani, unakula nini leo? Nakula makaroni, namaanisha tambi kwa nyama. Oh jamani, I wish ningekuwa hapo, ningeenjoy. Ila asante sana. Vipi wewe, umeshakula? Ndiyo, nimekula tu muda sio mrefu. We mchoyo, kwani hukunikaribisha? Au umeona hutashiba nikishiriki na wewe? Hapana bwana, sio hivyo jamani. Nilikupigia simu muda ule hukupokea, nikajua labda utakuwa bize. Kweli kabisa, nisamehe kwa sababu nilipotoka bafuni nilikuta Miss Dikole yako, nikasema ngoja kwanza niandae chakula ndio nitakutafuta baadaye. Vipi, umekula nini leo? Alizungumza Henrik kwa sauti ambayo ilionyesha alikuwa ameweka chakula mdomoni. Mimi nimekula kiporo cha kande. Niliona nimweleze ukweli kijana wa watu tu na nisimdanganye kwa sababu pengine ipo siku atafahamu maisha yangu yalivyokuwa yakiungaunga. Kwa sababu hata kama kwetu kulikuwa na dhiki sana lakini nilikuwa naishi. Nilijitahidi kumuonyesha Henrik kuwa natokea katika familia maskini lakini nilifurahi kwa sababu
alizidi kuonyesha moyo wa kunijali na kunithamini bila kujali nilikuwa nimetokea katika familia gani. Alisikitika sana baada ya kuja kubaini kuwa nilikuwa nimeacha shule kwa sababu nilikosa ada. Pia istoshi alinilaumu sana kwa nini sikumshirikisha katika swala lile ili aweze kulitafutia ufumbuzi, lakini tayari nilikuwa nimeshachelewa kwa sababu wenzangu walikuwa tayari wameshahitimu. Urafiki wetu ulizidi kukua siku hadi siku, ingawa hatukuwahi kuonana tena tangu ile siku alionipa lifti kwenye gari yake baada ya kumdanganya kuwa nilikuwa najihisi kuumwa. Nilifurahi sana siku moja baada ya kunieleza kuwa kuna jambo alikuwa anahitaji kunieleza, kwa hiyo alikuwa anahitaji tuweze kuonana. Japokuwa niliweka pingamizi kwa kumbembeleza sana aweze kunieleza kwenye simu, lakini alikataa kabisa na kunieleza kwamba ingependeza zaidi kama tungeweza kuonana ana kwa ana kwa sababu alikuwa amenimisi sana. Basi bwana. Siku moja ya Jumapili nilimomba mama ruhusa ya kwenda kumtembea rafiki yangu Glory. Nilitumia upenyo ule ili niweze kwenda kuonana na Hendrick. Nilikwenda moja kwa moja hadi kwenye ziwa moja linaloitwa Duluti. Lipo nje kidogo ya jiji la Arusha, ambapo ndipo alinieleza nimkute huko. Nilifika na kukutana naye. Kiukweli alifurahi sana kuniona na pia nilifurahi sana kumuona kwa mara nyingine. Umependeza sana Teddy. Asante. Kiukweli hata mimi mwenyewe nilikuwa najua kuwa nimependeza, kwa sababu mara nyingi ninapovaa nguo ile huwa nasifiwa sana na watu wengi kuwa nimependeza. Na hata ile siku nilikuwa nimeshasifiwa zaidi ya mara 20 wanaume kwa wanawake. Kiukweli maridadi huficha umaskini, kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa nimependeza, sio rahisi kwa mtu kufahamu kuwa nilikuwa naogelea katika dimbwi la umaskini. Nilifurahia upepo mzuri uliokuwa ukivuma pale ziwani kuja katika ile hoteli nzuri tulipokuwa tumekaa mimi na Hendrick. Unapendelea chakula gani dada? Aliniuliza mhudumu mmoja wa kiume aliyekuwa amependeza sana. Nitakula chochote ambacho atakula mwenzangu. Kinywaji je? Naomba Alvaro. Baada ya kuletewa tulichokuwa tumekiagiza, tulianza kula na kunywa huku tukipiga story na mkaka yule ambaye uso wake ulikuwa umeandamwa na tabasamu kila mara pindi anapokuwa akinitazama. Teddy, nimekuita hapa kwa sababu kuna jambo nahitaji kukueleza. Nilitega sikio ili niweze kusikia alichokuwa anahitaji kunieleza, ingawa nilikuwa nimeshahisi pengine alikuwa tayari ameshanitamani kwa sababu nilikuwa nimeshaona dalili za yeye kunipenda. Niambie tu, usijali. Teddy, licha ya kuvutiwa na tabia yako kwa hiki kipindi ambacho nimekuwa na wewe katika urafiki, lakini nashindwa nitumie neno gani ambalo hujawahi kuambiwa ili tu niweze kukuridhisha kuwa nimetokea kukupenda sana. Na natamani laiti ingekuwa mapenzi ya Mungu uweze kuwa ubavu wangu wa kushoto, kwa sababu nimezunguka sehemu nyingi sana lakini sijaona mwanamke aliyefanikiwa kuziteka hisia zangu kama wewe. Nathubutu kusema I love you. Naomba unikubalie. Naomba uwe mama wa watoto wangu. Nilijihisi kuwa na furaha sana kwa sababu maneno aliyokuwa akiyazungumza Hendrick yalikuwa ni maneno ambayo kama ningekuwa na uwezo ningeshamueleza kutokana na kwamba moyo wangu ulikuwa tayari umeshampatia nafasi ya kipekee kabisa. Nilimwambia nipe muda wa kufikiri ili asiweze kuniona mapepe. Japokuwa alizidi kunibana nimpe jibu lake kwa wakati ule ule, na ndipo nilipomkubalia. Nilimkubalia kwa sharti moja tu la kutokufanya mapenzi mpaka tufunge ndoa. Kwa sababu imani yangu kwa wanaume ilikuwa imepotea kabisa. Kwa sababu mwanaume alikuwa amenibikiri, nilifikiri atakuja kuwa mume wangu, kumbe sivyo. Japokuwa tulikuwa tumepanga mengi lakini aliyatengua bila kujali chochote. Wow, asante sana kwa kunikubalia ombi langu. Kiukweli sijui nifanyaje kusudi uweze kufahamu jinsi moyo wangu ulivyo na furaha kumpata mtu ambaye nafikiri ndiye mwanamke wa ndoto zangu. Kuhusu swala la kufanya mapenzi na wewe, hata mimi sipo tayari hadi tutakapofunga ndoa. Hendrick alizidi kuzungumza maneno ambayo yalizidi kumtofautisha na vijana wengine, kwa sababu sio jambo jepesi kuweza kuvumilia hadi muda wa ndoa ufike. Japokuwa na mimi nilikuwa nafahamu kabisa itakuwa ni ngumu, ingawa nilikuwa nimejitoa kimasomaso kuweza kukabiliana na hali ile. Nisiishie kuchezewa na wanaume, kwa sababu kila mwanaume amejaliwa maneno matamu kama sukari. Nafurahi kusikia hivyo, lakini mimi natoka katika familia duni sana. Halafu wao wamesoma na pia una kazi nzuri. Je, itawezekana vipi kuwa na mtu ambaye sina hata cheti cha kidato cha 4? Huoni kama hatuendani kabisa? Teddy, mapenzi hayachagui dini, kabila, elimu wala umri. Kinachohitajika ni kuridhiana na sio vinginevyo. Katika safari yangu ya kielimu, sikubahatika kukutana na binti nilimpenda kama ninavyokupenda wewe. Kwa hiyo naomba usiwe na wasiwasi kabisa, kwa sababu nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani.
na vipi wazazi wako je? Watanridhia kama ulivyonridhia wewe? Kuhusu hilo, ondoa shaka kabisa kwa sababu wazazi wangu ni watu waelewa sana. Okay, nimekuelewa. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda, natamani nikuoe hata leo. Usijali, mimi ni wako, acha papara bwana. Unachotakiwa kufanya ni kuja nyumbani kwetu kujitambulisha ili wazazi wangu na ndugu zangu waweze kukufahamu. Hilo sio tatizo, nitajipanga alafu nitakuja nyumbani kujitambulisha. Nafurahi kusikia hivyo. Basi bwana, tunaendelea kupiga stori za maisha pale hotelini na kijana yule ambaye alikuwa ameshachukua nafasi katika moyo wangu kwa sababu nilivutiwa na kila kitu kutoka kwake. Ilipofika mida ya jioni saa 11 kasoro, alinichukua na gari lake na kunirudisha hadi ile sehemu ambayo alinishusha ile siku aliponipa lifti kutokea shuleni. Niliagana naye na kuahidiana kuwa tutawasiliana usiku. Nilijisikia furaha sana kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na Enrico, kwa sababu kwanza nilitokea kumpenda tangu siku ya kwanza nilipokutana naye. Nilizidi kumwomba Mungu ili kama ni mapenzi yake niweze kuona na kijana yule. Baada ya kufika nyumbani, nilimkuta mama akiwa anamalizia kuvunja vichwa vya dagaa ili tu aanze kuandaa chakula cha usiku. Ilinibidi niweze kumsaidia mama kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa anasikia maumivu ya mgongo sana. Vipi lakini mama, umetumia dawa yoyote? Humo ndani hakuna hata senti 5, sasa hiyo dawa nitanunua na nini mwanangu? Basi ngoja nikakuchukulia diclofenac na kitakusaidia kupunguza maumivu. Umetoa wapi hela? Mama aliniuliza huku akinikata kwa jicho la kuonyesha anahitaji maelezo yaliyonyooka. Saa zile nilipokuwa nakwenda kwa kina Glory niliokota hela mama. Nilizungumza kauli ya kumuongopea mama kwa sababu nilikuwa na hela ambayo nilizidishiwa chenchi na Meku ile siku nilikwenda dukani kununua unga na mafuta ya kupikia. Sawa. Ila naomba uwe makini sana kwa sababu vijana wengi watajitahidi kukurubuni na visenti vidogo vidogo ili waweze kukupata. Usijaribu kupokea pesa ya kijana yoyote kwa sababu itakutokea puani mwanangu. Naomba utunze heshima yako kwa sababu mafanikio ya mtu yapo katika kuheshimu na kutunza utu wake. Umaskini ulionao isiwe ndio udhaifu wako kwamba kila mwanaume atumie upenyo huo kukupata. Sawa mwanangu? Sawa mama, nimekuelewa. Haya, kimbia basi dukani ukaniletee hiyo dawa alafu uje unge hii mboga kwa sababu najisi kuchoka mno. Sawa mama. Nilimwitika mama wakati nanyanyuka kwenye kigoda nilichokuwa nimekalia pale jikoni na kwenda ndani nilipokuwa nimeificha ile hela na kuichukua na kuondoka kuelekea duka la dawa ambalo lilikuwa mbali kidogo na pale nyumbani. Wakati nilipokuwa nikitokea duka la dawa kurudi nyumbani, njiani nilipata lifti ya bodaboda kutoka kwa kijana mmoja anaitwa Lamayana wa pale pale mtaani ambaye alikuwa anakuja nyumbani kwa ambapo ni jirani kabisa na kwetu. Nilifurahi sana kwa sababu niliona nitamwishia mama dawa na pia nitawahi kwenda kupika. Nilifika nyumbani na kumpa mama dawa zake na mimi nilianza kupika huku nikiendelea kuchati na mpenzi wangu ambaye alinieleza kuwa kwa wakati ule alikuwa anafuatilia tamthilia fulani iliyokuwa inarushwa kwenye television. Sikuifahamu kwa sababu hatukuwa na television pale nyumbani isipokuwa tulikuwa na redio inayotumia betri 3 na mara nyingi huwa haiongei kwa sababu ya kukosa betri kutokana na hali ngumu ya maisha ya pale nyumbani. Mara moja sana nilikuwa nafungulia redio kwenye simu yangu nikihofia simalize chaji kwa sababu kuchaji ni mpaka nipeleke kwa jirani, kwa hiyo maisha ya pale nyumbani yalikuwa ni changamoto sana. Ilipofika mida ya saa 2 kamili chakula kilikuwa kimeiva na nilikitenga mizani. Nilijipakulia kidogo sana kwa sababu nilikuwa nimeshiba chakula nilichokuwa nimekula kule hotelini. Baada ya kumaliza kula, niliwatakia wazazi wangu usiku mwema na nilikwenda chumbani kwangu kulala. Kama kawaida, kabla ya kulala ni lazima niwasiliane na Enrico kwenye simu ndio niweze kulala. La sivyo, sitapata usingizi usiku kucha. Nilichukua simu yangu na kumpigia mpenzi wangu ili niweze kumtakia usiku mwema. Hello Enrico mpenzi, habari za usiku? Nzuri tu my love, uwezi amini nimesha kumiss kipenzi changu. Mimi pia dear. I love you so much Enrico. I don't think if you feel the same. I'm the one who loves you more. Naomba utekeleze ahadi yako ya kunioa, kiukweli na kupenda hadi nashindwa kuelezea. Usijali darling, I'll marry you. Thank you honey, have a good night. Asante sana baby, uwe na usiku mwema pia. I love you, mwa. Okay, I love you too, bye. Baada ya kumaliza kuwasiliana na Enric, moyo wangu ulijawa na furaha ambayo uliukaribisha usingizi mororo ambao ulinichukua muda ule ule. Nilizinduka asubuhi na niliendelea na ratiba zangu za kila siku pale nyumbani. Mapenzi yetu yalizidi kupamba moto. Na baada ya miezi 3 nilimweleza mama kuwa kuna kijana nilikuwa nimependana naye
na alikuwa tayari kuja kujitambulisha nyumbani ili aweze kunioa. Nakumbuka siku moja nilipokuwa na mama jikoni mida ya usiku tukiandaa chakula. Niliona ni bora nimshirikishe kuhusu mahusiano yangu na Enrique ili niweze kusikia atanieleza jambo gani ambalo litanisaidia kuimarisha upendo wangu kwa kaka yule ambaye alikuwa kwenye akili yangu kila mara, sio mchana, sio usiku, wala sio wakati mwingine, hadi wakati mwingine nilikuwa nashindwa kula na kulala kisa mawazo juu yake. Mama, samahani, kuna jambo naomba nikushirikishe. Sema, nakusikiliza. Mama, kuna kijana nimependana naye na ameniahidi kunioa. Unamfahamu vizuri huyo kijana? Ndiyo mama, ni kijana mzuri sana na mpole, hana shida na mtu. Anaishi wapi huyo kijana? Anaishi Njiro. Anajishughulisha na nini? Ni meneja wa kampuni ya Vodacom tawi la Arusha mjini. Wazazi wake wanaishi wapi? Wanaishi Meru, karibu na ile shule nilikuwa nasoma. Kwa hiyo unamaanisha kuwa huyo kijana ni Meru? Ndiyo mama. Hakuna tatizo, nitamueleza baba yako, lakini angalia usikute umempenda kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu kwenye maisha kuna wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Leo pesa zipo, kesho hakuna. Kama umempenda kwa dhati, basi upendo wa kweli hudumu milele na hauyumbishwi na jambo lolote mwanangu. Kikweli nampenda sana huyo kaka. Namuomba Mungu afanikishe mipango yote ya mimi na yeye kuoana, kwa sababu nahisi nitakufa endapo nitampoteza kwa jinsi alivyonikaa ndani ya moyo wangu mama. Angalia mwanangu, simpende mtu na kumwamini 100%, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika. Wakati mwingine tunakoseana, na sio kwa kupenda, bali kwa sababu tu hatujaumbwa wakamilifu. Nimekuelewa mama, ila acha tu nimpende huyo kijana, kwa sababu ana kila sifa ya mwanaume nilikuwa nikimomba Mungu anipatie. Ni mpole, mwenye utu na hekima ndani yake pia. Pia ana hofu ya Mungu, asiyetumia kilevi chochote, mwenye malengo marefu na mtu anahitaji kuingia naye kwenye unyumba. Muonekano wa nje kwangu sio sababu ya maana sana kama ilivyo kwa wasichana wengine, kwa sababu ninahisi nitakuwa na mkufuru Mola, kwa vile wote tumeumbwa kwa sura ya mfano wa Mungu. Kwa maana hiyo, Muumba hakuumba mtu mzuri wala mbaya mama. Unachokizungumza ni sahihi kabisa, ila mwanangu, wanaume wana njia nyingi sana za kumrubuni mtoto wa kike. Anaweza akawa ni mlevi lakini akakudanganya kwamba hajui hata ladha ya pombe. Na wengine wanadiriki hata kujifanya ni walokole ili tu uweze kunasa kwenye anga zao. Na baada ya kukupata, wanarudia maisha yao ya kawaida, kwa sababu mwanangu, uzuri wako kwa mwanaume ni kabla hajafanikiwa kuivua nguo yako ya ndani. Ukishajichanganya akafanikiwa kukuvua, basi ujue baada ya hapo thamani yako inashuka na kuwa kama ganda la mua lililoisha utamu, ambapo hubaki ridhaa mtafunaji kuamua kulitema kwa wakati autakao yeye. Ila mama, nimekubaliana naye kuwa sintafanya naye mapenzi hadi tutakapofunga harusi. Kwa hilo nakuunga mkono na nakusifu kwa sababu umetumia akili sana. Kwa sababu kama alikuwa na nia kukuchezea na kukuacha, pengine anaweza kukata tamaa. Hicho ndicho kiwango cha kupima uvumilivu wake na kufahamu anakujali na kukuthamini kwa kiasi gani. Nashukuru sana mama yangu kwa ushauri wako mzuri kuhusu namna ya kujihadhari na wanaume waliozoea kuchezea mabinti wa watu. Nitajitahidi kuyazingatia yote ulionieleza na kuhakikishia kuwa hawatanipata ng'o. Haya mwanangu, basi katenge chakula mezani, baba yako ale apumzike, kwa sababu amechoka sana leo, kwani ameshinda shambani tangu asubuhi. Basi bwana, siku zilizidi kusonga na upendo wetu ulizidi kuimarika kila kukicha. Sikuamini siku moja mida ya usiku, baada ya kupigiwa simu na Enric na kunieleza kuwa kesho yake ndio siku ambayo ameichagua kuja kujitambulisha kwa wazazi wangu. Nilijawa na furaha isiyokuwa na kifani. Kiukweli siku zile sikupata usingizi kabisa. Nilitamani kama ningekuwa na uwezo niweze kuharakisha usiku ule uishe mapema kusudi niweze kumshuhudia kipenzi changu akitia timu katika familia yangu. Asubuhi na mapema nilikuwa nje nafanya usafi kwa ajili ya kuweka mazingira ya pale nyumbani yawe safi kabisa, kusudi atakapokuja mpenzi wangu akute pako katika hali nzuri. Wazazi walipoamka walikuta nimeshamaliza kufanya usafi nje ya nyumba. Mwanangu, leo umeamka mapema sana kuliko siku zote. Aliniuliza mama alikuwa ametoka kuswaki. Ndiyo mama, si unajua leo tuna ugeni. Nimwambia baba yako akasema itabidi tumchinje ule jogoo mkubwa. Da, afadhali, kiukweli baba amefanya ungwana mkubwa sana kwa mgeni anayekuja. Ndiyo mwanangu. Na mimi mama yako na vijisenti vidogo nilivyovipata kibaruani, kwa hiyo itabidi tukanunulie mchele na viungo vidogo vidogo ili tuweze kumwandalia mgeni pilau la nguvu. Nilifurahi sana kuona wazazi wangu wamejipanga kumpokea mgeni wangu.
niliendelea kufanya shughuli ndogo ndogo pale nyumbani kuweka mambo sawa. Ndani nilifanya usafi wa nguvu kuliko siku za kawaida. Ingawa sebuleni kwetu palikuwa hapavutii kabisa, lakini ile siku palileta mvuto kwa jinsi nilivyojitahidi kutia mbwembwe katika kuparemba. Ilipofika mida ya mchana, nilipokea simu kutoka kwa Enrico na kuniuliza kuwa itakapofika mida ya saa 9 alasiri ndio muda ambao amepanga kuja kujitambulisha nyumbani kwetu, na atakuja na rafiki yake mmoja ambaye anaitwa Richard. Kufikia mida ya saa 7:30 mchana, chakula kilikuwa tayari kimeshaiva. Baada ya chakula kuiva, niliutumia ule muda uliokuwa umebakia na kujiandaa kusudi nikute nikiwa katika hali ya urembo. Nilikwenda bafuni na kuoga, na baada ya kuoga nilikwenda kwenye meza ndogo iliyokuwa chumbani kwangu na kuanza kujipodoa. Hakuna siku niliotumia muda mrefu kwenye kujipodoa kama ile siku. Nilijitahidi kutumia ufundi na ubunifu wangu wote katika kujiweka katika hali ya mvuto zaidi. Ilipofika saa 9:30 bado nilikuwa ndani chumbani kwangu nikijipara. Nilisikia mlango ukifunguliwa polepole na mama aliingia. "Hivi ulisema watakuja saa 9?" "Ndio mama, ndio mida yenyewe hii." "Ni kweli kabisa, tuendelee basi kusubiri." Tulisubiri hadi ilipofika saa 11 kasoro. Nilipata na wasiwasi kidogo kwa kuwaza ni kwa nini alikuwa amechelewa namna ile. Nilichukua simu yangu ya mkononi na kumpigia ili niweze kumuuliza kulikoni hadi muda ule alikuwa hajafika kwa nini. Lakini hofu niliyokuwa nayo iliongezeka na kusababisha mapigo ya moyo wangu kubalika na kwenda kasi, huku jasho jembamba likinichuruzika baada ya simu yake kutokuwepo hewani. "Jamani, sasa atakuwa amepatwa na tatizo gani lakini? Na ni kwa nini asipatikane hewani? Au naye ndio wale wale?" Nilijiuliza maswali mengi kimya kimya wakati nilipokuwa naendelea kupiga simu yake bila mafanikio. Ingawa nilijawa na wasiwasi mwingi, lakini sikuamini kuwa Enrique anaweza kuwa miongoni mwa vijana wauni kwa siku zote ambazo nimefahamiana naye. "Aibu gani tena hii Mungu wangu jamani?" Nilizungumza peke yangu huko nikimtazama mama yangu akiwa ameweka mkono shavuni, akionekana kuwa mwenye mawazo sana. "Tuendelee kusubiri, pengine labda kuna kitu kimemkwamisha njiani," alizungumza mama, lakini alionekana kunitia moyo kwa sababu muda ulikuwa unakwenda sana. Nilianza kuangua kilio kwa kuwaza ni kwa nini Enrique aliamua kunidhalisha vile mbele ya wazazi wangu. "Au mwanangu, kuna jambo mmekwaruzana?" "Hapana mama. Mimi nimezungumza naye kwenye simu leo mida ya mchana na hakuna chochote ambacho nimemkwaza wala alichonikwaza. Tupo salama kabisa." Nilizungumza huko nikikabwa na kwekwe za hasira zilizokuwa zimenibana. "Sasa jamani, watakuwa mpato na tatizo gani? Yaani hata sielewi Mungu wangu jamani." Hisia kali za maumivu ya moyo iliyokuwa imeambatana na machozi iliharibu kabisa ule mwonekano mzuri wa sura yangu baada ya kutumia vipodozi mbalimbali katika kujiweka katika hali ya mvuto zaidi. Nilizidi kukata tamaa baada ya giza kuingia huku simu yake ikiwa bado haipatikani hewani. Nililia sana ile siku, lakini mama alijitahidi kunibembeleza huku akinieleza kuwa nisimhukumu Enrico kwa sababu bado nilikuwa sijaujua ukweli, pengine anaweza akawa alipatwa na matatizo pindi alivyokuwa anakuja nyumbani. Sikuweza kula wala kunywa. Niliingia kitandani kulala. Ingawa bado sikupata usingizi, shuka na blanketi vilivyokuwepo kitandani vilidondoka vyote chini. Na hiyo ni kutokana na jinsi ambavyo nilikuwa nikijigaragaza kitandani kuubembeleza usingizi uweze kunichukua kusudi nipunguze yale mawazo ambayo nilikuwa nayo, lakini bado yalishindikana. Usiku kucha sikufumba mboni za macho yangu, nilikuwa kama nimerukwa na akili kwa jinsi nilivyokuwa sijielewi. Palipokucha mama alikuja chumbani kwangu kunijulia hali na kuzidi kunisisitiza nisiendelee kulea kwa sababu pengine haikuwa riziki yangu, na kwa kawaida kisicho riziki huwa akiliki. "Mwanangu, kama kweli ameamua kukuacha, endelea kumnyenyekea Mungu akujalie umpate ambaye ndiye kusudi lake." Mama yangu alizungumza na mimi mambo ya msingi sana, lakini niliona kama alikuwa akinipigia kelele kwa sababu sikuwa tayari kuamini kuwa Enrico nilikuwa nimempenda na kumpa moyo wangu kuwa ndiye alikuwa ameniacha kwenye mataa. Kila baada ya sekunde kadhaa nilikuwa napiga simu yake, lakini sikuambulia kumpata hewani. Nilizidi kuteseka katika wimbi kubwa la mawazo lililokuwa likirindima kichwani mwangu. Kama kweli alikuwa anitaki, kwa nini aliniambia kuwa anakuja nyumbani kwetu kujitambulisha alafu asitokee na simu azime? Alichonifanyia ni zaidi ya unyama, kwa sababu kwanza amenidhalilisha sana kwa wazazi wangu. Hata kama sikuwa nimemwalika mtu yoyote, lakini hii fedheha alionisababisha kwa wazazi wangu ni kubwa mno. Mawazo yalizidi kutikisa kichwa changu hadi nikaanza kuhisi maumivu makali ya kichwa. Nilishindwa kutoka ndani kutokana na aibu kubwa iliyokuwa imenijaa.
Ilipofika kwenye mida ya saa 10 jioni, nikiwa bado ndani nilisikia mgurumo wa gari nje ya nyumba yetu. Mapigo ya moyo yalibadilika na kuanza kwenda mbio, kwa sababu sikujua gari lile lilikuwa ni gari la nani, kwa sababu haikuwa kawaida ya gari lolote kufika pale nyumbani. Mama yangu alikuwa nje akitonga mboga aina ya kisamvu kwa ajili ya chakula cha jioni. Nilikuwa nikichungulia dirishani ili niweze kumuona yule ambaye atashuka kwenye gari ni nani. Baada ya gari kusimama pale nje, alishuka dereva wa gari lile na kuzunguka upande wa pili na kufungua mlango. Nilipatwa na mshtuko mkubwa hadi nikajisi haja ndogo ghafla baada ya kumuona mtu ule ambaye nilikuwa simfahamu akimsaidia Henry kuteremka kwenye gari kutokana na majeraha mbalimbali aliyokuwa ameyapata mwilini mwake. Nilitoka kwa kasi ya mwanga na kwenda pale nje kumjulia hali mpenzi wangu ambaye nilikuwa nadhani ameniacha nje ya panda. Kumbe tu alikuwa amepatwa na matatizo. Baada ya kufika pale nje, licha ya kwamba Andrew alikuwa mgonjwa hata asiweze kuzungumza vizuri, alimpigia mama yangu magoti akimwomba radhi kwa kushindwa kufika jana kutokana na ajali mbaya ya gari alikuwa ameipata jana alipokuwa anakuja nyumbani na rafiki yake, na kwa bahati mbaya sana yule rafiki yake aliweza kupoteza maisha pale pale. Taarifa ile iliniumiza sana na kuongeza maumivu juu ya maumivu na kusababisha macho yangu kuanza kudondosha machozi kutokana na kile alichokuwa kikizungumza Enrique. Pole sana dia. Nilimpa pole huku nikiwa nimemshika begani kumpa msaada kumpeleka ndani. Asante sana mpenzi, ila naomba unisamehe sana kwa sababu sikudhamiria kutokufika siku ya jana. Usijali, nimekuelewa Enrique wangu, kuwa na amani. Kwani lakini ilikuwaje? Nilipatwa na shauku ya kutaka kujua ajali ile ilitokea vipi, kwa sababu alionekana kuwa na majeraha makubwa sana mwilini mwake. Ni kwamba tulipokuwa tunakuja kuna gari moja la mchanga na maanisha fuso lilikuwa linapita, kwa bahati mbaya likakutana na gari letu uso kwa uso na kupelekea mauti wa rafiki yangu kwa sababu hakuwa amefunga mkanda na kusababisha kurushwa nje ya gari na kupoteza maisha muda ule ule. Alisimulia Henry mbele yangu mimi na mama. Jamani, pole sana. Mimi na mama tulijikuta tumetamka kwa pamoja maneno hayo. Na hivi ninavyozungumza na wewe ndio nimeruhusiwa kutoka hospitali. Ila nikaona ni bora nimwambie huyu rafiki yangu mwingine ambaye anaitwa Daudi aweze kunipitisha hapa kwenu ili nije niwajulishe kilichokuwa kimenikwamisha ili kuondoa wasiwasi mwingi ambao nadhani mliupata baada ya kushindwa kufika. Umefanya vizuri, kwa sababu kweli hata na sisi tulipatwa na wasiwasi na huyu mwanzio usiku kucha alikuwa analia. Mama aliamua kumweleza Enrique namna ambavyo nilikuwa kwenye wakati mgumu pindi aliposhindwa kufika jana yake. Jamani, pole sana mpenzi wangu. Ndio maana anaonekana mivimba macho, kumbe alikuwa analia. Maneno yake yalinipa wasiwasi kidogo juu ya muonekano wangu kwa wakati ule, kwa sababu nilishtuka sana baada ya kukumbuka kuwa ile siku sikuwa nimeswaki, sikuwa nimejipodoa, na mbaya zaidi sikuwa hata nimeoga kutokana na kisirani ambacho nilikuwa nacho. Asante sana dia. Simu yako je, iko wapi? Baada ya ajali kutokea hata sikujua habari za simu. Kiukweli sijaikariri namba yako kichwani. Ndio sababu nikaona ni bora nije kuwapa taarifa. Pole sana baba. Mama alizungumza kwa huruma kumpa pole Enrique ambaye kiukweli alikuwa akitia huruma sana kwa jinsi alivyokuwa akizungumza. Asante mama. Najua kwa namna moja au nyingine nimewakwaza, lakini ninaomba radhi kwa sababu mambo mengine ni mipango ya Mungu. Pengine labda Mwenyezi Mungu hakupanga nije jana bali nije leo. Ingawa ujio wangu wa leo sio wa kujitambulisha mama. Usijali mwanangu, cha msingi ni kumwomba Mungu atujalie uzima. Muda huo huo sauti ya baba ilisikika ikibisha hodi kwa sababu hakuwepo nyumbani kipindi tumepata wageni. Mama alimkaribisha kwa kumpisha kwenye kiti. Shikamoo baba. Alimsalimia Enrique na mwenzie kwa heshima sana. Marahaba, hamjambo vijana? Hatujambo baba. Baba, huyu ndiye yule mchumba wangu ambaye nilikueleza jana kuwa atakuja. Lakini hakuweza kufika kwa sababu alipata ajali mbaya alipokuwa anakuja yeye na rafiki yake, na kwa bahati mbaya yule rafiki yake alipoteza maisha katika ajali ile. Oh, pole sana kijana kwa matatizo. Asante sana. Naomba mnisamehe kwa ujio wangu wa ghafla, ingawa ndo nimeruhusiwa kutoka hospitali muda huu. Nikaona ni bora tu nije moja kwa moja kutoa taarifa mimi kushindwa kufika jana, kwa sababu simu yangu yenyewe nimeipoteza kwenye ile ajali na namba ya Teddy sikuwa nayo sehemu yoyote nyingine. Kwa hiyo sikupata hata namna ya kuweza kuwasiliana na nyie isipokuwa kuja hapa nyumbani. Hakuna tatizo kijana wangu, naomba uwe na amani kabisa, maisha ndivyo yalivyo. Nashukuru sana wazazi wangu, basi naomba niwaage niweze kuondoka. Ila nitapanga siku nyingine rasmi nitakuja tena.
Naomba msivunjike moyo kwa sababu mimi ni kijana wenu. Sikupenda yaliyotokea atokee ila ni kwa sababu tu ya mipango ya Mungu. Usijali kijana wetu, tunakukaribisha sana. Kwani hapa ni nyumbani, muda wote unaruhusiwa kufika. Alizungumza baba huku akipeana mikono na Enrico. Karibuni sana jamani, mmekuja wakati mbaya kwa sababu ndo tunaandaa chakula cha jioni. Sauti ya mama ya ukarimu ilisikika wakati alipokuwa akipeana mikono na wageni wale. Hamna shida mama, tutakula siku nyingine. Asanteni sana jamani, mwafikishie salamu zetu za pole kwa msiba. Zimefika kabisa wazazi wangu. Basi bwana. Katika giza la usoni, Enrique aliondoka pale nyumbani na kuelekea kwake. Baada ya wao kuondoka, nilibaki na huzuni sana ndani ya nafsi yangu kutokana na mkasa aliokuwa ameupitia kipenda roho wangu. Kweli mama uliniambia nisimhukumu kijana wa watu kwa sababu pengine anaweza akawa mpata na tatizo. Na kumbe ni kweli kabisa mama. Nilizungumza na mama huku nikihisi amani ndani ya moyo wangu kwa sababu nilikuwa tayari nimekwisha kumwazia vibaya kijana wa watu, kumbe maskini hana hatia. Ni kweli kabisa, tena na mimi nilijawa na wasiwasi mwingi sana kwa kuwaza ni kwa nini simu yake ilikuwa haipatikani. Nikaona basi pengine panaweza pakawepo na jambo zito sana. Ila nimemwonea huruma sana Enrique mama. Kiukweli natia simanzi. Alafu anaonekana ni kijana mzuri tu, mnyenyekevu na mstaarabu sana. Mama alitoa dukuduku lake la moyoni kuhusu muonekano wa Enrique kwa mara ya kwanza machoni mwake, tena akiwa katika hali ya ugonjwa. Yaani mama, huyu kijana hana shida kabisa. Ni mtu wa watu. Ila ndio hivyo, anapitia mambo magumu sana kwa sasa. Kwa sababu kuondokewa na rafiki mkubwa vile ni pigo kubwa sana kwake. Ila ndio hivyo, kazi ya Mola haina makosa. Mbele yake nyuma yetu, hatuna budi kumwombea apumzike kwa amani. Nilizungumza na mama kwa majonzi ndani ya moyo wangu huku nikipembua mchele uliokuwa umeletwa na Enrique ili niweze kupika wali kwa mboga ya kisamvu ambayo mama yangu alikuwa ameuandaa kwa ajili ya kuupikia ugali. Niliendelea kuandaa chakula na kilipoiva nilikwenda kukitenga mezani ili tuweze kula, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nikihisi njaa. Na hiyo ni kutokana na kwamba tangu jana yake sikuwa nimeweka kitu chochote kinywani mwangu. Vyote viligoma kupita kwenye koo langu bwana, hadi maji ya kunywa. Kweli mapenzi mabaya sana, asikwambie mtu msikilizaji. Tulipokuwa tunakula, mwanangu, yule kijana anaonekana ni mtu mzuri kabisa, tena asiye na kasoro yoyote. Yaani nimemtazama kwa mara ya kwanza tu, lakini nikaona ni mtu mzuri kabisa. Ulikuwa ni muda wa baba yangu kumwagia sifa Enrique kutokana na kwamba ni kijana ambaye ana adabu kupita maelezo. Asante sana baba. Amenifurahisha sana kwa sababu vijana wa siku hizi wengi hawana adabu. Tunawaozesha tu mabinti zetu kwa sababu hakuna namna. Ila huyu nimempenda kiukweli. Na naombea baraka nyingi maishani, Mungu akawajalie familia yenye furaha na upendo. Asante. Siku nyingine atakaposema anakuja, itabidi tummalizie kumchinja ule kuku mmoja aliyebakia kusudi tuweze kumonyesha kuwa na sisi tunampenda na kumjali na tumefurahishwa na ujio wake katika familia yetu. Sasa baba, kwa maana hiyo lile banda la kuku si tutalifunga jamani? Hilo sio tatizo, Mungu atatuletea kuku wengi sana. Sawa baba, asante sana. Tulimaliza kula na kwenda kulala. Baada ya kimya cha wiki moja, siku moja usiku wa manane, simu yangu iliita na kunifanya nizinduke usingizeni na kukuta ni Enrique ndiye alikuwa anapiga muda ule. Japokuwa nilifurahi sana kuona mpenzi wangu akinipigia, lakini nilipata na wasiwasi, kwa nini amenitafuta usiku mnene namna ile. Mambo vipi darling? Poa kabisa. Vipi, unaendeleaje? Nilimjibu huku nikipiga miayo. Naendelea vizuri kabisa. Jamani, siku zote hizo, kwa nini hujanitafuta mapema kama ulivyokuwa umeniahidi? Kiukweli nimenunua simu siku nne zilizopita baada ya mazishi ya rafiki yangu Richard, ila nilikuwa nimesahau nilipokuwa nimeweka kile karatasi ambacho uliniandikia namba zako siku ile nilipokuja nyumbani kwenu. Ila ndio nimekipata, nikaona nikupigie usiku huu ili niweze kusikia sauti yako mpenzi wangu. Poleni sana. Vipi, mlimaliza mazishi salama? Tunamshukuru Mungu, tumemaliza salama. Nilikuwa nasubiri uweze kunipigia simu ili tuweze kufahamu taratibu wa mazishi unakuwaje kusudi tuweze kushiriki, lakini ndio ukawa kimya jamani. Kiukweli imeshindikana kwa sababu hiyo ambayo nimekueleza mpenzi wangu. Ila hakuna tatizo kabisa. Tayari tumeshamlaza kwenye nyumba yake ya milele. Okay. Natumaini unaendelea vema kabisa kwa sasa. Naam, bila shaka nipo vizuri kabisa. Nafurahi kusikia hivyo. Vipi lakini wazee wa jambo?
ni wazima kabisa, hofu kwa hao wa kwako. Wanaendelea vizuri kabisa. Bas poa. Bas nikutakia usiku mwema, tutawasiliana kesho. Asante, usiku mwema na kwako pia. Nashukuru sana sweetie. Mawasiliano yetu ilianza rasmi tena kwa mara nyingine na nilizidi kuwa na furaha ndani ya moyo wangu kwa sababu afya ya mpenzi wangu ilizidi kuimarika kila kukicha, jambo ambalo lilizidi kunifanya niwe na furaha kila siku ya maisha yangu. Nilizidi kushuhudia upekee wa mpenzi wangu kwa namna ambavyo alikuwa akinipenda, kunithamini pamoja na kunijali sana. Sikuchoka kumwombea kwa Mungu azidi kumpa afya njema na siku moja aje nyumbani rasmi kujitambulisha kuwa ndiye mpenzi wangu na hatimaye tufunge pingu za maisha. Mara baada ya kupona kabisa alinipigia simu na kunieleza kuwa muda wa kuja nyumbani kwetu ulikuwa umewadia kwa mara nyingine tena. Tulikubaliana na kupanga siku ili aweze kuja nyumbani na baada ya kufikia mwafaka wa siku ya kuja, alikuja kweli siku ilipofika. Nilijisikia furaha sana baada ya Andrew kijana nimpendaye kuliko kitu chochote kuja nyumbani kujitambulisha rasmi kuwa ndiye mwanaume ambaye anataka kunioa. Hakukuwa na kipingamizi chochote kwa sababu baba na mama yangu walikuwa wameshaonyesha kumridhia tangu walipomuona mara ya kwanza. Taratibu zote zilifuatwa na yeye kutoa mahari na mipango ya harusi ilianza. Kiukweli kilikuwa ni kipindi kizuri sana ambacho kilinifanya niwe na furaha kubwa ndani ya moyo wangu kuliko matukio yote yaliyokuwa yamewahi kupita katika maisha yangu. Tulizidi kusonga mbele katika safari yetu ya uchumba huko mipango ya harusi ikifanyika, na kizuri zaidi ni kwamba ile ahadi yetu ya mimi na Andy kutokufanya tendo la ndoa hadi muda wa kuoana utakapofika lilikuwa linakwenda kutimia, kwa sababu hakuna hata siku moja alionyesha kutaka kuivunja ile ahadi tuliyokuwa tumekubaliana baada ya kuingia kwenye mahusiano. Ama kweli huyu kaka ana kila sifa za kuitwa mwanaume, kwa sababu yeye hatetereki katika maamuzi yake na pia habadili kiurahisi kile anachokuwa mikidhamiria, niliwaza siku moja baada ya kumaliza kuzungumza naye kwenye simu. Kutokana na hali ngumu ya maisha iliyokuwa ikikabili familia yangu, swala la wao kunifanyia sherehe ya mwago na maanisha send off lilionekana kuwa mzigo mkubwa kupita kiasi, jambo ambalo lilinumiza sana kichwa kwa kuwaza itawezekana vipi wakati hali ya uchumi ya pale nyumbani ilikuwa ni tete sana. Enrique alinigaramia mavazi ya kuvaa ile siku ya mwago pamoja na wazazi wangu, jambo ambalo